And without wasting your time, we are here indeed at the Rev FM radio, and I will be calling our foreseer, Mr. Mdandola, who is in Dandora, to tell us more about how to identify the characters of the children when they are still young. He's going to tell us the characters of the children and what they will be when they become adults or when they mature now to the grown-ups. And live directly, let me get to hear from him through a phone call. My phone ringing over there, and let me cancel that and just call Mdandola immediately. Hello. Hello, Kazraj. Habari ya Mdandola? Ah, tuko poa. Mdandola pia iko salama? Mdandola tuko salama sana. Sasa umesema uko na story kuhusu tabia za watoto na jinsi watakavyokuwa wakiwa watu wakubwa. Sasa bila kupoteza muda ya wasikilizaji, basi tupeleke moja kwa moja. Ukitaka kujua mtoto atakuwa na maisha mzuri, basi ni michezo kama zipi atakuwa anacheza na vifaa kama zipi? Okay, ukitaka kujua mtoto atakuwa na maisha mzuri hapo mbeleni, utapata anacheza na toys kama za Range Rover, helicopter, V8, anacheza na toy kama ya iPhone, vitu kama hizo. Huyo ni mtoto mwenye atakuwa na maisha mzuri. Hiyo ni mzuri sana. Ukitaka kujua mtoto atakuwa mwizi, ako na tabia kama zipi akiwa mchanga? Okay, ukitaka kujua mtoto atakuwa mwizi, unapata nyakati umemtuma kitu kama chakula, umempea 100 alete chakula, anajifanya pesa imepotea, kumbe ameficha pesa. Ya pili, unapata kwamba umeacha chakula kwa meko, unapata kama amekula alafu anasema hajakula. Ya tatu, unapata kama sukari penye umeweka, unapata anakuja anachukua na lamba, alafu anasema hajachukua kitu kama hicho. Huyo ni mtoto atakuwa mwizi. Na mtoto mwenye atakuwa mfisadi naye ako na tabia kama zipi akiwa mchanga? Okay, mtoto mwenye atakuwa na ufisadi ukimtuma, saa zingine unapata umemtuma saladi ya 100, ya naenda, anakubaya saladi ya 50, anaeka 50 bob. Ya pili, unaweza pata kwamba mtoto ukiacha vitu kwa nyumba, vitu kama labda umeacha redio ikilia, unapata kama amechokora chokora ndani, anajifanya anaitengeneza, kumbe haitengenezi. Huyu ni mtoto mwenye atakuwa na ufisadi. Sawa, sasa huyo ni mwenye atakuwa na ufisadi. Na ukitaka kujua mtoto atakuwa mchawi, okay, ako na tabia kama zipi? Ukitaka kujua mtoto atakuwa mchawi, okay, ukitaka kujua mtoto atakuwa mchawi, unapata nyakati wanacheza, anabomoa bomoa vitu za wenzake. Ya pili, mtoto kama huyo unapata kwa ya pili tena, unapata napea watoto wenzake maji chafu, wakunywe maji yenyeza wa udhuru kiafya. Mtoto kama huyo atakuwa mchawi. Ya tatu, unapata mtoto kama huyo anacheza cheza na moto, anataka akishe vitu zenye haifai. Huyo ni mtoto mwenye atakuwa mchawi. Alafu sasa ya mwisho, mtoto kama huyo unapata anataka nyambe nyambe uviovu mbele ya wageni, huyo pia atakuwa na tabia kama za uchawi, vitu kama hizo. Tumesikia hizo ni mawaidha kutoka kwa mganga wetu. Sasa ni hayo tu kutoka kwa Mdandola aliye sehemu za maeneo ya Dandora. Acha tuendelee na muziki kidogo, kisha baadaye tena tutamleta atueleze mengi zaidi kuhusu kitu anazo dania zitaleta shida hapo mbeleni. Higher Limit Entertainment, DJ Carlos.